Yesu yu ndani yangu, na mimi ni ndani yake. Kwa hivyo kuishi kwangu ni Yesu na kufa kwangu faida. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Amekuwa mlezi na zaidi rafiki wa karibu. Kwa majina ni Evangelist Julia Muruthi, na mpenda Bwana. Amenihifadhia familia yangu na amenihifadhi katika wema wake. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu cha dhamana sana katika maisha ya mwanadamu ni kupenjea the salvation that you have today. Bwana asifiwe. Ni wengi waliokoka wakati uliokoka, lakini kufikia siku ya leo wengi wameshindwa kumaintain, wengine wakaweka wokovu kando. Haleluya. Aliye na mwana ana ushuhuda, na pia aliye na mwana ana neno, maana neno la Mungu ni taa ndani yetu, si ndio? Nitaitungia kwa maandiko, neno la Mungu ni jipya kila wakati, si ndio? Hata sasa hivi ukisomewa John 3:16, kesho tena usomewe the same word, na next week kama next month. The word of God is new every moment and every hour. And the revelation umepata kwa huyu sio mwenye utapata kwa huyu mwingine, si ndio? So tuingie katika kitabu cha 1 Peter. First Peter chapter 2. First Peter chapter 2 and verse 2. Some verse 2. Neno la Mungu linasema hivi. As a newborn baby desires the sincere milk of the word, that you may grow thereby. Kama watoto wachanga waliozaliwa, sasa ya tamanini maziwa ya akili yasiyo goshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu wenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba as a newborn baby, yule mtoto mdogo hajakoma, si ndio? Na yule mtoto akiwa mdogo huwa anafanya mambo ya kitoto, na yule mtoto huwa anakula chakula ya mtoto, si ndio? Yule mtoto anaweza kula, tuseme kama ni mtoto wa mwaka mmoja, yule mtoto anaweza kula ugali ya maziwa, yule mtoto anaweza kula hata mkorogo na maziwa, anaweza kunywa chai. Bwana asifiwe. Lakini vitu ngumu hata mezana nazo. Jioni ya leo nataka kuongea kuhusu kukomaa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi sio watoto tena, ila sisi ni watu ambao wamekomaa. Kwa hivyo tutamani kukula neno la Mungu na ili tuweze kukomaa zaidi. Haleluya. Amen. Saa hii ukiwekewa ugali hapo juu ya meza,
Hawezi ukabondewa kama ule mtoto na upewe. Actually, hata ikienda itengenezwe, uletewe, utashangaa kama ni yako, si ndio? Labda hiyo ikuliwe na ule mtu wa mgonjwa. Neno la Mungu ni upanga. Na kazi ya upanga ni kushape, si ndio? Kwa hivyo, wakati ambapo tulikuwa watoto wadogo, hadi mahali ambapo tumefika, I'm speaking about spiritual things, si ndio? Hatuongelelei mambo ile ya mtoto wa kawaida, tunaongea mambo ya spiritual. Bwana asifiwe. Mambo ya kiroho na mambo ya kimwili huwa ni mambo mawili tofauti. Kama tu kwenye tunaambiangwa, this happens in the spirit first before they manifest into physical. So, neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile mtoto mdogo huwa anatamani maziwa, kama vile mtoto mdogo huwa anatamani hiyo nyonyo ya mama yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba asubuhi ya leo, tamani kukua katika neno la Mungu ili na wewe ukaweze kukomaa. Ni kwa sababu wakati ambapo tumekomaa katika neno la Mungu, kuna mambo ambayo Mungu huwa anatuaminia. Kuna njia ambazo Mungu anatupitisha na najua ya kwamba nikipitisha mtumishi wangu hapa atatoboa. Nikipitisha huyu hapa atatoboa kwa sababu huyu ni mtu mzima na amekomaa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, wacheni tutamani kukomaa. Na ni kukomaa na aina gani? Tofauti yetu na tofauti, yani kati yetu kuwe na utofauti kati yetu na watu wa ulimwengu. Maana wakati mwingi unapata katika kanisa hatuna utofauti kati ya watu ambao wako katika nyumba ya Bwana na watu wa huko nje. Praise God. We should not talk as the people of the world. Hallelujah. Tunafaa tukae kama watu ambao waliitwa pamoja na Kristo. Last Sunday tukasoma ya kwamba Yesu akawaita 12. Hakuita watoto. Bwana asifiwe. Ni watu ambao walikuwa wamekaa na wao, akawalisha neno, wale watu wakaona akifanya miujiza, wale watu wakawa wakakaa chini ya mafunzo ya Yesu ili wale watu wakakuwa strong. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma hiyo Matthew 10 kutoka hapo mwanzo, Biblia inasema ya kwamba kuna mambo wakati Yesu aliwaita, kuna mambo aliwaaminia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watoto hawawezi wakaaminiwa mambo mengi. Mtoto utamwaminia tu kujipeleka shule na kurudi. Mtoto unaweza kumwaminia kuosha vyombo kama Naomi. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo mwanafunzi amekomaa, unaweza hata toka uende ushagona umwaminie boma yote, si ndio? Kwa hivyo, wakati ambapo tunakubali kukomaa, tunakubalisha Yesu kufanya kazi pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu akawaita wale 12, akawagawia majukumu. Akawaambia, mtakapoenda kule nje mpate wagonjwa, basi muombe wapone. Mtakapoenda kule nje mpate watu wako na maudhaifu fulani fulani, basi muombe hiyo maudhaifu iwaondokee. Mtakapoenda kule nje mpate watu wamepagawa na mapepo, mtoe. Bwana asifiwe. Watoto hawawezi wakaaminiwa mambo kama yale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kukomaa. Kanisa tusitamani kukaa kama watoto. Watoto ni watu ambao wanaweza kuja in a certain service, neno lihubiriwe hapa, aende akisema ni mimi nilihubiriwa na aondoke kanisani. Haleluya. Ni watu ambao watakubali kukaa kama neno. Neno ambalo limekuja kama ni neno la kukukanya, kubali kukanyo. Kama ni neno ambalo linakuumiza, wacha likuumize ili likuprune. Kile ambacho Jehova anataka kiondoke katika maisha yako kifanye nini? Kiondoke. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo. Verse 3 inasema, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwende yeye jiwe lililo hai, lililo kataliwa na wanadamu bali kwa Mungu teule lenye heshima. Bwana asifiwe. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, basi tumwende. Bwana asifiwe. Neno hili linaendelea kusema watu ambao wamekomaa ni watu ambao wamegundua ukuu wa Mungu. Ni watu ambao wamegundua ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili nyingi. Mtoto mdogo wakati ako kanisani ama wakati ako Sunday school, huanga wakati mwingi hawajajua sana mambo ya Mungu. Lakini sisi ambao tumekomaa spiritually, ukikaa chini ya mafundisho, utaendelea kujua neno. Na unapolijua neno ndipo unaendelea kufanya nini? Kumwendea yule Mungu. Basi Mungu anasema hivi,
Kama umejua yeye ni mwenye fadhili, muende zaidi. Na wenye wanamuendea Mungu ni watu ambao wamekoma. Watu ambao hawakwazwi na maneno kidogo kidogo. Watu ambao hawavunjiki mioyo. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa kuvunjika mioyo. Lakini Mungu anasema ya kwamba usiku wa leo tukubali kukomaa. Tuondokee maziwa, tuondokee chakula cha watoto. Tuwe watu ambao wanaweza kabiliana na mifupa. Tuwe watu ambao wanaweza kula ile githeri ngumu. Praise God. Kati mwingine nasikianga wa mama wazee wakisema ile githeri ya kitambo kwenye ilikuwa strong ndio imefanya tuishi miaka mingi hadi siku ya leo. Siku hizi ni watu wangani wanakulanga hiyo githeri ngumu? Kila mtu akienda kununua githeri nauliza kaneki ajua. Kwa sababu ile ngumu hatufanyi nini? Hatutaki. Ukikompia miaka ya wale watu ambao wanafikisha 100 plus years today, kiangalia venye walikuwa wanakula, ukikompia na generation ya siku ya leo ni tofauti kabisa. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka, tukubali kukula zile chakula ngumu. Tukubali kukaa chini ya neno, tukubali kuomba, tukubali kufunga, kubali kusoma hiyo Biblia. Wakati mwingi, wakati ambapo uko free, take your time, read the word of God. Bwana asifiwe. Mimi kama kuna kitu nafanyanga wakati niko free, na hiyo free time hata sijui hata wakati mwingine atuipati. Study the word of God. Usifuate kipindi fulani, hiyo kipindi utaifanya kama kuwa Mungu katika maisha yako. Mimi huwa sifuati kipindi yoyote. Mimi huwa hakuna kitu nimeweka priority mbele. Neno la Mungu ni nzuri. Wakati unasoma hili neno, unaendelea kukomaa pole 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 pole. Na hakuna wakati wowote utaamshwa pale peane neno ukose, kwa sababu neno limejaa huko hadi nilikuwa na juice nitaongea nini. Bwana asifiwe. Maneno ni mengi, umesoma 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 umesoma, unashindwa utapeana yapi. Lakini Biblia inasema hivi. Mungu huwa prepare meza kama kile ambacho analeta kwenye meza hakuna ya kukula, si ndio? Na shamba linapotayarishwa, basi zile mbegu zinaenda kuanguka pale, lazima zitafanya nini? Zitamea. Kwa hivyo wacha hili neno litusaidie mimi na wewe asubuhi ya leo. Tukubali kukomaa. Usikubali kukwazwa na mambo kidogo kidogo. Usikubali moyo wako kuinamishwa na mambo kidogo kidogo. Usikubali kuongea kama watu wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unakwazwa, lazima shetani wakati mwingine anakuja na mitego tofauti tofauti, si ndio? Wakati ambapo unakwazwa unakosa kuja katika ibada, basi bado hujakoma. Praise God. Hallelujah. Wakati magumu yanakuja ya maisha yanakupigilia hadi unasikia kabisa hata uwezi enda church. Hiyo ni kumaanisha hautakoma kama hutakuja kanisa. Lakini kama umekoma, hata shida ije namna gani, hata maisha yawe magumu namna gani, hata kitu usikie ni kama itapasuka, come to the house of God, kuna rescue. Neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Watu ambao wamekomandi wataelewa hii neno linamaanisha nini. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki, awatende mema. Amen.